Una fula ipa sababu jina langu limeandikwa na fula ipa sababu jina langu limeandikwa na sababu jina langu limeandikwa na fula ipa sababu jina langu limeandikwa na fula ipa sababu jina langu Mungu wa Elia, na ijulikane kuwa upo.
Baba yetu Mungu mpendo, tunakushukuru umetupa neema Bwana kuja mahali hapa mfalme. Tunajua kuna vita vingi vinapigana, lakini umetupigania mpaka tukaweza kusimama na kuweza kuja na kupanda magari na tukapona na tukaweza kufika mahali hapa Bwana. Asante mfalme wetu. Baba unajua yale ambayo yanatusonga katika maisha, yanatusonga katika imani, yanatusonga katika neno. Baba ndio maana tunakuja mahali hapa Bwana, tunaomba uwepo wako Mungu saidie mtumishi wako na kusimama Bwana, tuweze kupata kitu fulani wakati huu, tuweze kusimama Bwana na kusonga mbele wakati huu. Tunaomba roho yako mtakatifu Bwana, Mungu akabimbike mahali hapa Bwana. Baba wewe tuweze kujazwa upya na roho yako mtakatifu. Baba watu waweze kuponywa Bwana, shida mbalimbali kufanye. Mungu wewe ukatugange roho zetu Bwana Yesu. Wewe ndio mama. Haleluya. Utukuzwe mfalme wetu. Tuimbe mahali pale kwa kimbinguni Bwana. Tuweze kusikia utamu wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Bwana malaika zako Bwana wakitembea tembea na kutugamba mfalme wetu. Asante Bwana, mtie mafuta mtumishi wako anapokuja mbele sasa Bwana. Msaidie Bwana nisiwe tena ni yeye, bali Mungu kaonekane wewe Bwana. Hata tukimaliza ibada hii tuseme kama wale walikuwa wanapenda kule na ninawe Bwana akasema mioyo yetu haikuwa kawaka wakati huyu Bwana anazungumza na sisi wale tunatamani mioyo yetu wake wake Bwana. Tunaposikia kutoka kwako mfano. Asante Mungu wetu. Tunaomba ya machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba yangu bana mali nyingi, ushika hazina zote mkononi, fedha zote na mawe ya thamani, na dhahabu zote ulimwenguni. Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu.
Yesu ni mwana wa mfalme, mwana wa baba mwokozi wangu. Alitembea humu duniani, bali anatuombea sasa, ili tuwe watu wake kabisa. Yeah.